Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Unarudia ndo kaka sisi wako arufu. Kati wewe muuliza wasu wa nisaro ya kuzara. Ile moja na hapo kwa kuuza na rongo. Tunaenda rongo kwa. Siku yote usawa chini ta. Sina kuiga ipo ya anda. Ile kitu kwa kutupa ya panda. Kwa mambo mabonyo. Kwa mambo mabonyo. Kwa mungalo kwa mungalo. Mwana wa Oje kwenda zina Ismaila. Utakana. Ismaila wali. Talio. Wali talio. Bamwetaga. Swaga swaga. Talio. Talio. Talio mabunya. Mabunya. Oweza kuindi. Aya wana wana kwa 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 Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kazi. Mpili na vyo kia. Mpili na vyo kia. Mpili na vyo kia. Echiba kimo nyomba mkasoja. Mataka kwa uliliza. Kani sina wendine yara kwa nisanyo nilali nchi. Eh? Iye. Ateku maingwe kwa nisanyo kwa uteka mwechi eti. Mangi kilao. Matata. Ba mama. Ba ulida. Ba senga. Ba mikwano. Tuli wano. Ba koja. Ba koja. Kanani. Kone mwami wange. Kone mwami wange. Senga mitereze. Kone mwami wange. Kaka nenda kunyo nyola. Kone mwami wange kuruwa lehema na wakawa. Kuruwa lehema na wakawa. Senga.
senga jaja rahma go watwara jojuzi yeta atakuza aweza zeni aka 18 banange ngale nyinge zonga bisine ya kola ma senga we bale kulonda bale kusinga wako zaweko za kupiga mikali cha kuguza eh sister ya naulia sparks Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alaikum assalam wa rahmatullahi. Tobi damu wa mimaze. Atema nanga, atariko wa galati kwa kushepu ya mbuli mwa. Kwa wanga mba family planning. Kishita kwa zani zara watili. Wanga zara habo kwa sogoro ukulabi nila. Okay. Mbalo babu tiko utuwe sogora. Nakati nane kwa hindi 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 kwa hindi